Tiger mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger mnyama. Dream boy. Dream boy. Dream boy. Dream boy. How you doing kusini mwa Tanzania? How you doing Tanzania? How you doing Tabata? Bwana. How you doing Tabata? Hii inaitwa Tabata 106.9 Bongo Dar es Salaam. Ibon FM inasikika vizuri kabisa. Kwa nini Tabata? Kwa nini thamani ya leo Tabata? Yes. Nilikuambia natamani kila siku maisha yanavyozidi kwenda, ukimuona mtu mbele yako ligeuke darasa. Kama sio darasa ligeuke somo. Kama sio somo basi aliyekuwa mbele yako akwambie chochote. Iwe mahubiri, iwe somo la lolote lile la kwenye maisha yaende. Tabata Bongo Dar es Salaam, mbele yako anaitwa Manessa Sanga. Em niambie ule wimbo wanaujua sana. Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Uyo ni chaguo lako. Uyo. Chaguo lako. Uyo. Chaguo langu sijui itakuwa mke au Yesu Kristo ataniambia mama baadaye. Let me go with mama. Bwana anaitwa Manessa Sanga. Anaimba injili, ni mtumishi wa Mungu, lakini sitataka tuangalie sana injili zake na utumishi wake wa Mungu, hivyo vitaingia katikati. Nataka tujifunze kitu kutoka kwenye maisha yake. Manessa, unaujua ule wimbo wa ndingunguta? Unaujua? Naujua. Niambie kidogo. Dingunguta, dingunguta mwe, dingunguta, dingunguta mwe. Uiva wopena. Alisahau kumalizia. Uiva wopena. Amesahau. Wadi gono gonumbula. Kwa nini wopena wa uiva sana? Kwa nini? Uiva wano uiva wakule kilo. Vala awakukanile. Awanyakenu kia kukupena. Uiva na mapali. Ujongiwa wanyina, ujongu babaje, ujongu mwana. Awano wakaribu sana bala, ujongu kosi. Pukwanzo kungunguta. Hapo lazima ungungute kidogo. Lazima. Awe mbombo, basi uwe mire. Ungunguta lazima. Lazima ungungute. Anaitwa Manessa Sanga. Ameniimbia nyimbo ya kijana wa kutoka Makete. Anaitwa Aldo Sanga. Nikataka nimuone bibi mkubwa yuko Dar es Salaam amezisahau za kikinga. Kumbe anazikumbuka. Nazikumbuka. Manessa. Aldo namfahamu. Unafahamiana naye Aldo Sanga eh? Ndio. Manessa Sanga ni mzaliwa wa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Makete. Au Makete nimeishi miaka 13. Makete kama Makete. Makete nimesoma shule ya msingi Iwawa. Lakini nilikozaliwa kabisa Kilolo Iringa. Kwa umezaliwa pale pale nyumbani? Kilolo Iringa. Kilitokea nini umezaliwa Kilolo mala Makete? Baba alikuwa na hamahama sana. Alikuwa mfanya kazi. Alikuwa mfanya biashara. Mfanya biashara. Kwa ukajikuta Makete. Tukatoka pale, tukaenda Iringa mjini, Iringa mjini Tukuyu. Tukuyu miaka 4. Hiyo yote sababu ya baba biashara zake. Tukarudi Makete. Makete miaka 13. Tukaja Mafinga. Miaka 2 baba kafariki. Tukachagua kuishi Makambako. Biashara gani zilikuwa zinasababisha baba na mama hivi Manessa? Alikuwa mfanya biashara wa mbao. Kwa mnatafuta kwenye miti miti kule. Alikuwa anatafuta kwenye miti miti. Mzee wetu alikuwa na watoto wangapi ambao ni nani na nani? Baba alikuwa na wake watatu. Alikuwa na watoto 10. Wa Kristo mnaruhusiwa kuoa wake watatu? Hapana. Sasa nini kinatokea kwa mzee Sanga? Baba alikuwa hajaokoka. Aha, baba alikuwa anaishi duniani. Alikuwa na wake watatu. Tulizaliwa watoto kama 18 hivi. Kwa mama wote watatu. Kwa mama watatu. Wote mko salama? Hapana. Wengi wamefariki. Mmebaki wangapi wazee? Kama 7 hivi. Kama 7 ni wengi, mshukuru Mungu. Ni kama 7. Anyway, nataka tupate historia ya bibi mkubwa kidogo. Manessa, kwa hiyo tukizungumzia maisha ya Manessa, tunaanza kuzungumzia kutoka Mafinga, Makete, Makambako. Nipe point, tunaanzia wapi? Tuanzie Makambako. Makambako. Ndiyo. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani tulijikuta tuko Makambako na maisha yakaanzia pale? Makambako mimi nimefika pale kabla sijaolewa. Ni binti tu. Ndio hapo ninapopata. Kwa maana ya kwamba anyway, ngoja tuanze hivi. Darasa la 7 ulimaliza lini? Darasa 7 nimemaliza mwaka 1984. Tuanzie hapo sasa. Uh-huh. Baada ya kumaliza la 7, of course, wakati unafika Makambako ulikuwa una umri gani?
Si mkubwa kidogo? Ah, nilikuwa mtu mzima. Mtu mzima. Kwa maana kwamba maisha ndio yalianzia pale. Ndio yalianzia. Nataka nijifunze changamoto ambazo uliishi kwa wazazi wako. Yaani kwa wazazi kulikuwaje shule. Yaani nataka nijue ulijifunza nini kabla ya marehemu hawajafariki kabla tujaanza maisha yetu ya makambako. Sawa, mimi babangu alikuwa na wake watatu. Nilichojifunza kwa yule mzee ile hali ya kuwa na wake watatu ilileta shida. Wao walikuwa kama wanaelewana. Lakini ni waongo. Nifundishe kitu hapo. Kwa nini waongo? Yani wanaigiza. Walikuwa wanaigiza. Kama yani hakuna mtu anayesema mimi nakupenda wewe alafu aseme nawapenda watu watatu. Sio kweli. Katikati pale kuna issue. Walikuwa wanazidiana. Mimi nilikuwa mtoto wa kwanza wa kike. Kuna mmoja aliyekuwa anazidi kwa mwenzake. Kupendwa. Kupendwa zaidi. Na baba alikuwa unaona nakimbilia sana kwa huyo. Na ndiye anayetajwa tajwa sana. Hii ilikuwa inasababisha wamama wenyewe wajisikie vibaya wale wawili wengine. Wale wawili wanajisikia vibaya. Kwa sababu anaweza kawa ni mdogo au akawa wakati au mkubwa akawa na uzito yeye akaamua kusema ngoja niongeze ongeze. Sasa anapoongeza anaongeza sumu. Hawawezi kupendana. Unaamini baba alikuwa hana upeo wa kujua hii ni sumu Manesa? Hem tusimkosee baba. Kwa nini aliweka watatu? Mimi ninacho baba aliweka watatu kwa mapenzi yake. Wengi wanapenda kuweka wengi kwa sababu ana kiu au ana mwili, matamanio ya mwili. Matamanio. Lakini sumu ipo. Yeye atamaliza shida zake. Isipokuwa familia anayoacha hawawezi kuelewana. Yaani hao wanaosema mimi nampenda kweli, sisi tulisema tuoane wawili wawili watatu watatu inaruhusu. Ukweli kabisa huwezi kupenda watu watatu na ndio maana hata neno linasema huwezi kuwa na mabwana wawili. Utakuwa muongo. Mmoja lazima utamchukia. Wapi ulikuwa unaona baba anafeli kwenye wale watatu? Baba alikuwa anafeli kwa babu mkubwa. Nini kilikuwa kinatokea? Alikuwa anapenda dogo dogo. Yaani kwamba kule kwa babu mkubwa haendi sana. Mpaka babu mkubwa siku moja nakumbuka kitu ambacho sisahau. Alikuwa haingii kama yeye alikuwa mpanga anapanga siku tatu kwa huyu siku tatu kwa huyu. Wanaweka tatu tatu sio ni tatu kavu mimi sielewagi. Tatu kavu na wenyewe. Tatu kavu. Iko na kono siku tatu kono tatu kono au nisiseme kikinga ili tuwaeleweshe watu. Nimekuelewa. Kwa hiyo siku tatu huku siku tatu huku siku tatu kwa huyu. Sasa mkubwa yule nadhani alijisikia vibaya kwa sababu siku tatu hizi sita haonekani anarudi siji kaonekana kama amerudi tena huku. Yule mama siku moja akaenda kafieka mahindi ambayo tayari yako kima hiki hapa. Kajimu na fiekewa kafieka shamba la mahindi. Ya bimdogo. Ya bim... Au la baba. Shamba la kwake mwenyewe akafieka. Kwa nini sasa na ni la kwake afieka kwa hasira. Ilikuwa hasira kafieka. Sasa anamuuliza haelezi. Sasa mimi nahisi kwamba atakuwa alijisikia vibaya. Kwa sababu angekuwa naye labda angelala naye mle ndani. Yule mama kweli angeamka usiku aende kufyeka mahindi. Kwa sababu mume wake yupo. Anayembembeleza nini? Sasa mawazo ya kwenda kufyeka yanatoka wapi? Manake siku zilizidi. Na alitoka usiku kabisa. Sasa hata anapotoka alimuona wakati yuko kwa mdogo huko. Si hata kitoka saa 2. Kwa ile maana hapo kwa akili yako ulijua siku alizidisha. Ah, atakuwa alizidisha huku. Hivi mama yako alikuwa wangapi? Watatu au wa mwisho? Wapili. Mama wapili hana neno. Na yeye alikuwa na maneno. Si ameingia kwenye ndoa ya watu. Unaweza ukamtetea hapo. Mimi simtetei. Hata kama ni mama yako umtetee. Na siku moja nikamuuliza swali, mama hivi uliwahi kuolewa? Unamuulizaje mama yako hivyo? Nimuuliza kwa sababu naumia. Mimi nakutana na kesi hizo. Yaani mtu anaulizwa swali, wewe ni mke wa pili. Sasa mwanandoa hapa ni yupi? Kwa sababu mko watatu. Sasa mwenye ndoa yake ni yupi? Anasema mimi mume wangu ameniacha. Unamuuliza, kwani mume wako mlioana? Sasa mimi ni mke wa pili. Ni mke wa pili. Wewe umeolewa hapo? Kwa hiyo kuna watu wanaishi lakini hawakuwahi kuolewa. Na hii ipo mpaka sasa hivi. Yaani nyumba ndogo bado hajaolewa. Yaani yule pale asijihesabie kwamba ameolewa. Hamna kitu hapo. Hamna. Mwenye ndoa yake yupo. Mmoja. Na kawaida ndoa inakuwa gani huyu? Mmoja tu. Sio wawili. Biblia inasema mke ni huyu mmoja. Hata bustani pale aliyetolewa ubavu, ulitolewa mmoja wa hawa tu. Hazikutolewa mbili. Ndio maana tunaferi. Baba aliwaweka kwenye boma moja au kila mtu kwake kwake. Tuweka kwenye boma moja. Unajua baba alikuwa mjanja. Akina mama aliwaambia hivi, mashati aliyowapa mimi siku moja niwauliza kwa nini mliweza kukaa pamoja. Baba akasema mimi yani akina mama anasema baba aliwaambia ukija hapa umemkuta mwenzako umpende mwenzio kilazima. Amri. Usipompenda manake na mimi unipendi mlango huu hapa. Kwa hiyo inabidi ampende kilazima yule pale. Sasa sio rahisi kumpenda mtu kilazima. Anaweza sikuonyesha anachowaza moyoni ukijui wakawa naishi. Madam yeye amenipokea, amesema nimpende nitampenda ili mradi niwe naye. Kwa hiyo wakawa nakaa
tukaishi pale, lakini sisi watoto. Watoto wa kike walikuwa wanakula na kina mama wote. Siku moja ya kwanza anapika, wanapika wote. Lakini kama amenunua nyama, anapika mmoja zamu ya huyu. Siku nyingine akinunua anapika mwingine. Siku nyingine anapika mwingine kama amenunua nyama. Naomba unifundishe kitu hapo. Kwa nini nyama apike huyu alafu wote ile ambayo sio nyama wanapika wote? Kwa nini? Mboga za majani. Sasa ile pale si anakuwa na mfuko mdogo.